Nguru hafugiki, toka, stoki, toka, stoki. Hametoka. Ah, maisha yako speed ya light. Unaweza ukafreeze ndani ya friji ya Sykes. Ukienda mbio na muda mtapishana. Mafanikio huja kwa kupenda kile unachokifanya. Ah, finikio. Jirani! Niko kwa huku mjenzi. Nara. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaniita kwa sauti hii. Mzee huyo. Ambio akashaanza kuwa mzee naye. Mnara ndo nini kuka peke yako? Anaamua tu nijipe shughuli mimi mwasi, sina kazi. Mnara ndo ajifiche. Nitafanyaje sasa? Naona ukaamua kung'atuka. Nang'atuka, nimeshaikosea jamii. Nikajiita Mungu mtu, nikajiita nabii. Profesa. Naelewa, naelewa. Wakaamua kuniletea yule bwana nani yule. Huyo wewe. Mimi nilikuzoea wewe. Lazima tuzoeane mami naongea. Naelewa. Umeona? Mdomo wangu ni kweli. Sio mada sijazungumzia swala la Kagame. Sio maana halikuchangamka lile. Umeona? Ila mdomo ndugu wangu na mdomo sana. Sasa mdomo ndio mkoa ni pakula. Na kama mdomo sitakani unyamazishe nitamsema bosi mpaka afanye kazi yake. Nisimamie Simba damu. Mimi Yanga. Nafahamu hiyo. Wakufukuze tu mwana yetu nje tukae hapa tuzungumze pamoja. Ila wiki kumisi? Nitakuwa ninakuja hapa. Mimi na wewe ni damu. Nitakuwa ninakuja ndugu yangu. Ila hilo swala la kufukuzwa mie, mdomo mchafu ukome. Sawa. Mimi nikifukuzwa nitakwenda wapi? Afadhali wewe mwenzangu hata unaengano. Jirani nishakuelewa. Unazungumzia ngano kwenye masuala yetu kule ya mitandao ya kijamii. Umefukuzwa huko na ngano. Unaendelea kuishi. Una na ukifukuzwa utarudi kule uanze kuwa mtangazaji. Wewe una ngano? Sasa usizungumzie sana, sijui akanidukulia pia. Na ukidukuliwa account sijui utawapostia wapi wale mabwana ngano zao. Nice, nitaanza upya naanza na ganga kienyeji mdomo. Sasa mimi na mdomo. Naomba nchi niongezee ulinzi mie. Punguza mdomo Mnara, punguza mdomo. Utakuponza huo mdomo, ninapokuambia na ngano utazikosa. Jipe shughuli. Mdomo. Jipe shughuli. Mimi Yanga. Tunafahamu wewe ni Yanga, asijua wewe ni nani. Mimi Simba damu. Na siwezi kuacha aba damu. Lakini acha mdomo. Sasa mimi wana na mdomo.